Tulikuwa tunatazama kwa bare ya aina ya maombi au aina ya silaha ambazo tunazitumia ama tunaweza tukatumia na kupata upenyo wa mikono yetu kuachiliwa. Upata upenyo wa mikono yetu kuachiliwa. Na tukapita kwenye vipengele kadhaa humo ndani. Tukaona maagano ambayo yanaweza yakaingiwa na watu wengine ambayo yanaweza yakafunga mianya yako ya kiupenyo ya kiuchumi na katika maeneo mengine mengi kwenye maisha yako. Wengine ambao wanaweza wakaingia na maagano hayo wanaingia na ibilisi, lakini yaweza leta uharibifu kwenye mfumo wa maisha ya mtu. Jana tulipata nafasi kidogo ya kuomba, tulikuwa na nafasi ya neno, lakini tuliomba ni kwa uchache sana juu ya maagano yaliyoingiwa, jinsi ambavyo yaweza kuleta madhara kwenye maisha ya watu. Lakini tulikuwa tukiongozwa na kitabu cha Isaya sura 28 ule mstari wa 18 anapozungumza ya kwamba agano leno mlilo agana na mauti, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu yatabatilika. Maagano mlio agana na mauti, tena mapatano ambayo mmepatana na kuzimu yatabatilika. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba kuna mtu anaweza akaagana na mauti, na ukumbuke ya kwamba mauti ni roho. Kwa hiyo anaweza akaagana na mauti kwa ajili ya mtu, akapatana na kuzimu kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo haya ni maagano ambayo unayaona ya kwamba mtu anaweza au anaenda kuingia na shetani. Lakini hicho ambacho anaenda kuingia na shetani kikiwa kina agenda ya siri nyuma yake kuleta uharibifu kwenye maisha, kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana nikasema ya kwamba maagano haya ambayo watu wanaingia kwa siri, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vibaya. Na vyote asilimia nyingi ya maagano haya yanafanyika kwa siri. Watu wanaenda kwenye madhabahu za giza, wanafanya uchawi kwa siri. Watu wanaenda kutambika kwa siri. Watu wanaenda kufanya vitu mbalimbali kwa siri. Na wengine sasa pasipo kujua, wengine tunajikuta ya kwamba labda tumeshirikishwa kwenye agano hilo pasipo sisi kujua. Tumeshirikishwa kwenye agano hilo kwa njia ya chakula pasipo wewe kujua. Umeletewa chakula, ukala ukifikiri ya kwamba ni chakula, lakini kumbe ni mtu aliingia agano. Kwa unakula chakula ambacho kina maagano. Kwa hiyo matokeo yake tutaona uharibifu, tutaona magonjwa, tutaona vitu mbalimbali vya giza. Lakini ni ukweli kabisa ni kwa sababu kuna mtu ameingia agano.
Kwa hiyo kuna maagano ya namna hiyo ambapo mtu anashirikishwa, analetewa kitu, analetewa chakula, analetewa zawadi, anapokea zawadi. Lakini kumbe nyuma ya zawadi kuna agano, nyuma ya zawadi kuna patano, kuna nia ovu iliyoko nyuma ya hicho kitu. Ndio maana sasa nasema ya kwamba wameingia agano na mauti, wamepatana na kuzimu kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo unakuta watu wanakwamishwa, mambo ndi biashara aziendi, vitu vinakuwa vigumu, afya zinadhorota, mambo yanaharibika. Lakini nini? Kuna mtu ameingia agano, kuna mtu amefanya mapatano na kuzimu. Watu hawaoni shida kwenda kufanya maagano na ibilisi, watu hawaoni shida kwenda kuingia maagano ya kichawi, watu hawaoni shida kwenda kuingia kwenye kifungo ama kuingia kwenye vitu ambavyo vinakuwa vifungo juu ya maisha ya watu, juu ya maisha ya watu. Na ibilisi anaga kazi ya faida, kazi zake zote ni kuleta uharibifu. Mtu anaenda kwa mganga lengo likiwa jambo lolote, lakini mwisho wa yote ama nyuma ya pazia, hata kama mtu ameenda kwa lengo ya kwamba ninataka sijui nipate kitu fulani, lakini ibilisi hatoi kitu. Maana maandiko yanasema ya kwamba kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka wapi? Kwa Bwana wa nini? Wa mianga. Lakini vyote vinavyotoka kwa ibilisi, nyuma yake kuna agano la uharibifu, nyuma yake kuna agano la uharibifu. Ndio maana kitabu cha Ezekiel ile sura 21, naomba nisome hapa alafu tutaenda kuomba. Ezekiel sura 21. Ezekiel sura 21. Hii inakuwekea tu msingi wa kwa chini ya maombi ambayo tunaenda kuomba leo katika jina la Yesu. Ezekiel sura 21. Ezekiel sura 21. Kwenye Ezekiel sura ya hii ya 21 unaweza ukaona vitu kadhaa hapa. Muhimu sana kuvitazama, kwa sababu anaonyesha kitu ambacho kimekuja kufanywa hapa. Na hichi ambacho kinafanywa hapa ni agano ambalo mtu anaingia, na hili ni agano ambalo mfalme alikuwa anaingia. Mfalme anaingia, na anaingia kwa ajili ya watu, kwa ajili ya taifa. Anasema hivi, ule mstari ukianza kusoma, lengo langu liko kwenye ule mstari wa 21, lakini naomba nisome kuanzia wa 18. Anasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema. 19. Tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja. Njia hizo mbili zitatoka katika nchi moja, ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Hebu sema njia iendayo mjini. Utaagiza njia, upanga upate kuifikilia Raba na wana wa Amoni, na kuifikilia Yuda katika Yerusalemu yenye maboma. 21. Maana mfalme wa Babeli amesimama kwenye njia panda. Hebu sema njia panda. Rudia tena. Mfalme wa Babeli amesimama kwenye njia panda. Mfalme wa Babeli amesimama kwenye njia panda, penye njia, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili autumie uganga. Alitikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akayatazama maini. 22. Katika mkono wake wa kuume alikuwa anakura
ya Yerusalemu. Yani sababu iliyompeleka kufanya uganga ni nini? Kufanya huo uchawi, njia panda ni nini? Anasema kwenye mikono yake alikuwa anakura ya Yerusalemu. Iyo Yerusalemu alikuwa amekusudia kufanya nini? Kwa huo uchawi anasema kuviweka vyombo vya kubomolea. Moja. Pili, kuvumbua kinywa kwa machinjo, yani agano la mauti. Tatu, kuviweka vyombo vya kubomolea uharibifu. Nne, kufumbua kinywa chake kwa machinjo. Tano, kuinua sauti yake kwa kupiga kelele sana. Sita, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango au malago, kufanya maboma na kujenga ngome. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Sasa unaona hichi kitu ambacho kinafanyika hapa, au uchawi ambao unafanyika, ama agano ambalo huyu mfalme wa Babeli ameenda kuingia, lakini kwenye mkono wake alibeba kura ya mtu, kura Yerusalemu, alete uharibifu, auwe, ajenge ngome, apige kelele kwa sababu ya machinjo, alete uharibifu, abomoe na vitu mbalimbali ambavyo unaviona hapo, vitu zaidi ya saba ambavyo amekusudia vitokee kwa ajili ya Yerusalemu. Kwa hiyo kuna maagano ambayo yanaingiwa au ameyaingia huyu mfalme wa Babeli, ambayo kutekelezwa kwa maagano hayo sio juu yake yeye, ni juu ya mtu mwingine. Si juu yake yeye, isipokuwa ni juu ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni lazima ujue namna ya kwenda kubatilisha maagano ambayo mtu mwingine ameingia kwa ajili ya kushikilia maisha yako, kuharibu biashara zako, kuua ndoto zako, kuua njozi zako, kuharibu kesho yako. Chochote ambacho adui amekusudia kufanya kwenye maisha yako, chochote ambacho mtu aidha unamjua au haumjui, lakini amekusudia mabaya juu yako, katika jina la Yesu lazima tuyabatilishe. Haleluya. Lazima tuyabatilishe. Vitu hivi vinafanyika na vinafanyika siri, haujui, lakini vitu hivi vinafanyika. Vinafanyika njia panda, vinafanyika kwenye maeneo mbalimbali, vinafanyika kwenye makaburi, watu wanafanya sehemu mbalimbali. Lengo ni nini? Lengo ni kuleta uharibifu kwenye maisha ya watu. Sasa tunaona tu ya kwamba kuna vitu haviendi, vitu vimeharibika, ichi na ichi hakisogei, unaona biashara zako zinaharibika, lakini unanyamaza. Lakini bila kujua ya kwamba yuamchini kuna mtu ameingia agano na huyu mtu, ya kwamba tumfunge kwenye eneo fulani, afungwe kwenye eneo fulani, afungwe kwenye kitu fulani, afungwe kwenye uchumi, afungwe kwenye hichi, asipate kazi, asiolewe. Kwa hiyo ni maagano ambayo watu wanaingia. Wakati mwingine wanaoingia pia waweza kuwa watu wa karibu sana usiwafikiria na wala usio wategemea. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine ni watu usiowafikiria wala usiofanya nini? Usio wategemea, lakini wameingia maagano na kuzimu, wameingia mikataba na kuzimu juu ya maisha ya mtu. Sasa nataka leo, agano lolote ambalo wewe umeingizwa, uwe unajua au haujui, ilo agano ulibatilisha. Amina. Uwe unajua au haujui, kwa sababu vitu hivi vinapofanyika, vinafanyika nini? Siri. Hakuna mtu atakayekuambia kwamba nimekuendea kwa mganga. Hakuna. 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 Mtu mmoja ya juzi akawa ananiambia kwa ajili ya biashara mahali ambapo anafanya. Wamemfuata watu si zaidi ya mmoja ambao wanafanya biashara kama ya huyo mtu. Juzi mmoja akamfuata akamwambia, wewe unafanyaje biashara yako?
Akamwambia, nafanya biashara yangu tu kawaida. Kambia unapata wateja, akasema ndio, napata wateja. Akamwambia, hizi biashara aziendagi hivyo, lazima uwe na chambo. Huyo mtu akamuliza, chambo kwani hapa tunatega samaki? Akamwambia, simaanishi hivyo. Akamwambia, unamaanisha nini? Akamwambia, nazungumza juu ya chambo. Baadaye huyu mtu akaelewa, anasema maana yake, anakamuliza, kwani unafikiri chambo kazi yake ni kufanya nini? Sikuvutia kitu. Akamwambia ya kwamba kama mimi kwa siku nina juzi nimeuza kitu fulani zaidi ya 2000, yani kitu kimoja ameuza vitu 2000 na zaidi ndani ya siku moja sijui. Na akamwambia, alipomuelewa sasa akamwambia, sisi tunaofanya biashara hizi ambazo na wewe umeingia huku, huwa tuna umoja wetu. Na kwa sababu na wewe umeamua kuingia kwenye hii biashara, kwa hiyo lazima upate chambo ili mambo yawe mazuri. Uuze haraka haraka. Yani watu, ile chambo maana yake, yani upewe dawa za kufanya nini? Za kuvuta wateja. Akamwambia huyu sasa kama, hiyo chambo hata mimi nayo. Akamwambia, hivi kumbe umenielewa eh? Akamwambia, wewe chambo yako ni ipi hiyo? Akamwambia, chambo yangu una ni iko Adonai. Kasema, Adonai ndio wapi huko? Akamwambia, Yesu ndio chambo yangu kwanza. Alafu akamweleza, naendaga kwenye maombi ya Adonai. Kwa hiyo yani vyote, huyo ndio chambo yangu. Yule mtu akanyanyuka, akaondoka, hajageuka tena. Watu wanafanya vitu kichawi. Watu wanaingia maagano na kuzimu. Watu wanafanya vitu vya kishirikina. Watu wanafanya vitu vigumu sana. Mimi sijui wewe umeshikwa na chambo yupi. Muulize jirani yako, wewe chambo gani amekudaka? Muangalie tena usoni, muulize. Ndio maana ya kile kitabu cha Habakuki anapozungumza, anasema, hebu nisome hiyo Habakuki, Chambo. Wengine wamewekewa chambo, wamenaswa. Kitabu cha Habakuki ile sura ya kwanza anasema hivi: Ee Bwana, mstari wa 12. Ee Bwana Mungu wangu mtakatifu, wewe si wa milele, hatutakufa. Ee Bwana, umemwandikia hukumu nawe, ee Jabali, umemweka imara ili aadhibishwe. Mstari wa 13. Wewe ulio na macho safi usiweze kutazama uovu. Wewe usiyeweza kutazama ukaidi, mbona unawaangalia watendao kwa hila na kunyamaza kimya? Hapo mtu mwovu amezapo mtu mwenye haki kuliko yeye. Mtu mwovu anapomeza mtu mwenye haki. Mtu mwovu anapomeza mtu aliyeokoka. Kwa tafsiri nyepesi, mbona Mungu unanyamaza wakati mtu mwovu anameza mtu mwenye haki? Mwangali jirani yako, mwambie wewe umemezwa. Mwangalie usoni, muulize umemezwa. Kama umemezwa leo, nataka wakutapike katika jina la Yesu. Wakutapike katika jina la Yesu. Kama wamemeza, wakutapike. Haleluya. Angalia ule mstari unaofuata pale. Anasema hivi, ule mstari wa 14. Anasema hivi: na kumfanya mwanadamu kuwa kama samaki wa baharini, kama vitu vitambavyo ambavyo vinamtawala. 15. Yeye huwatoa wote kwa ndoano yake, huwakamata katika wavu wake,
na kuwakusanya katika chuia lake. Ndio sababu anafurahi na kupendezwa. Kwa sababu hiyo anautolea wavu wake nini? Kwa nini anautolea wavu wake sadaka? Endelea. Eh? Anautolea wavu wake sadaka na kufukiza nini? Chuya lake. Eh, kwa nini? Kwa sababu kwa vitu hivyo fungu lake limefanya nini? Limenona. Yani kwa sababu anawakapawa ananufaika. Anasa fungu lake limenona. Lakini anawameza watu wenye nini? Wenye haki. Fungu lake limenona. Maana yake mambo yake yanakuwa mazuri. Wao wanapata fedha. Lakini aliyemezwa hapa ni mwenye haki. Anamwambia Mungu, mbona unanyamaza? Au watu wanatutesa. Wanatolea wavu wao sadaka. Wanafanya ichi na ichi na ichi. Lakini wanaharibu maisha ya wenye haki. Wanameza maisha ya wenye haki. Wanameza wenye haki. Na kwa sababu hiyo, mambo yao yanakuwa mazuri. Lakini njia wanazotumia ni uchawi. Kristo atusaidie. Sasa nataka hivi. Agano lolote, hebu sema agano lolote ambalo wameingia, wakanifunga kwa agano hilo, wakanishikilia kwa agano hilo, hilo agano leo mwisho kwa jina la Yesu. Uko tayari kabisa kabisa kutoka kwenye maagano yao? Uko tayari kutoka kwenye minyororo yao? Uko tayari kutapikwa ili uwe na maisha yako, uwe huru? Haleluya. Ili uwe huru. Aliyekumeza akutapike. Aliyemeza uchumi wako hautapike. Aliyemeza nyota yako aitapike. Aliyemeza chochote cha kwako atapike katika jina la Yesu. Hebu simama katika jina la Yesu. Weka vitu vyako vizuri. Nitakuongoza maombi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu weka mkono wako kwenye moyo wako. Funika macho yako. Katika jina la Yesu. Wao wameingia maagano. Maagano. Inawezekana wameingia kwa njia ya maneno na juu ya vitendo na vitu mbalimbali wakafanya. Ukashikwa, ukafungwa, ukamezwa, wakakufunga kwenye eneo fulani, vitu fulani wakafunga. Inawezekana walifanya kitendo cha imani, kwa sababu pia uchawi huambatana na matendo ya imani za kichawi, kama kufunga, kama kufanya mafundo, kama kuchora mistari na kuruka, kama kuto kugeuka nyuma baada ya kifungo, na vitu mbalimbali kama manuizo na vitu mbalimbali. Maadamu wamefanya na kupitia kifungo hicho ama maagano hayo, utawala wa giza ukapata nguvu ya kukushikilia. Na inawezekana umekaa sehemu hiyo, imefika mahali umechoka, unataka kutoka. Nguvu za kutoka mautini zina Jehova Bwana katika jina la Yesu. Inawezekana umeingia agano na mauti ufe. Wamekuwekea majira kabisa ya kwamba mwezi fulani, mwaka fulani, huyu mtu afe kwa ichi, afe kwa ajali, afe kwa ichi na ichi na ichi. Wamekutengenezea tayari mazingira ya mauti. Agano hilo Mungu anasema litabatilika. Kwenye Zaburi anasema awafungue walioandikiwa kufa.
Maana yake kuna vitu ambavyo wameandika. Inawezekana ukurasa wako isha ufunga kabisa kwamba huyu tumemmaliza. Tumemmaliza kabisa. Lakini leo Mungu ataamsha wivu wake kama shujaa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wakati umeweka mkono wako kwenye moyo wako, nataka urudie pamoja nami maombi haya katika jina la Yesu. Sema Yesu. Kwa sauti, Bwana Yesu. Ninakuja mbele zako. Na yaleta maisha yangu mikononi mwako. Na uleta moyo wangu hivi ulivyo mikononi mwako. Na uleta moyo wangu hivi ulivyo mikononi mwako. Njia zangu na mapito yangu yote na yasogeza mbele zako. Wewe ni Mungu unayejua. Unajua mambo yote. Unajua mambo yote ya siri. Mambo yote yaliyo magumu kwangu. Hata yale ambayo mimi fulani siyajui. Lakini wewe Yesu unayajua. Unayajua kwa habari ya kuingia kwangu na kwa habari ya kutoka kwangu. Unayajua yaliyofanyika mwangani. Unayajua yaliyofanyika sirini. Hakuna neno lolote, hakuna tendo lolote, hakuna patano lolote, hakuna agano lolote ambalo limefichwa machoni pako. Baba mtakatifu, ninakuja mbele zako leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba leo. Naomba msamaha leo. Naomba wingi wa rehema zako kwa ajili ya maisha yangu. Unitakase na kuniosha. Unitakase na kunisafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, yako mambo mengi sana ambayo yametokea kwenye maisha yangu. Uko uharibifu kwenye maisha yangu. Uko uharibifu kwenye mwili wangu uliosimamishwa kupitia uchawi, uliosimamishwa kupitia maagano, kupitia mikataba, tena mikataba ya giza. Ee Bwana Yesu, ninakuja hivi nilivyo. Na uleta moyo wangu kwako. Na uleta na mwili wangu kwako. Na yaleta maisha yangu kwako. Katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, yako maagano yaliyofanyika hata maisha yangu yakawa hivi yalivyo. Ee Bwana Yesu, wewe unajua yule aliyenishika, yule aliyenifunga, yule aliyefanya agano, yule aliyepatana na kuzimu, yule aliyepatana na mauti kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya viungo vya mwili wangu, kwa ajili ya moyo wangu, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya mwili wangu, kwa ajili ya nyota, kwa ajili ya nyota yangu, kwa ajili ya mikono yangu. Ee Bwana Yesu, haya maisha ninayoishi sio ya kwangu. Haya maisha ninayoyaona sio ya kwangu. Leo hii kwa jina la Yesu ninakuja kwako kwa damu ya msalaba. Ninakuja kwako kwa damu ya msalaba. Maana nimechoka. Maana nimechoka kuwa mtumwa wa ibilisi. Maana nimechoka kutumikishwa na shetani. Maana nimechoka kumezwa na wachawi, kumezwa na washirikina, kumezwa na maadui zangu. Leo hii kwa damu ya Yesu ninakuja kwako Baba mtakatifu kwa ajili ya maagano walioingia,
kwa siri jambo lolote walilolifanya tena kwa siri, agano lolote waliloingia tena kwa siri, tena kwa siri patano lolote walilopatana na kuzimu kwa ajili ya maisha yangu, agano lolote walilofanya iwe njia panda, iwe kwa mganga yoyote, kwa jina la Yesu, iwe kwa mganga yoyote, na jina langu likapelekwa, likapelekwa, picha yangu ikapelekwa, nguo zangu zikapelekwa, e Bwana Yesu, kitu chochote kilichotoka kwenye mwili wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yangu, kikapelekwa kwa mganga yoyote leo hii kwa jina la Yesu. Ayo maagano na hiyo mikataba walioingia sirini, walioingia sirini, tambiko lolote walilolifanya, sadaka yoyote walioitoa, nyama yoyote, nyama yoyote aliyechinjwa, ndege yoyote aliyechinjwa, sadaka ya kinywaji iliyotumika, ee Bwana Yesu, kila aina ya agano lolote waliloingia wakafunga maisha yangu, wakafunga ule ukurasa wa amani, ule ukurasa wa maendeleo, ule ukurasa wa uzima, wa afya njema, ule ukurasa wa uzao, ule ukurasa yenye mafanikio kwa jina la Yesu. Ayo maagano na hiyo mikataba leo hii kwa jina la Yesu, mahali popote walipokutana kwenye matuo yao, mahali popote walipokutana kwenye matuo yao leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mimi fulani kwa damu ya Kristo, mimi fulani kwa damu ya Yesu, ninakataa ilo agano, nabatilisha ilo agano na huo mkataba, kila mkataba ulioingiwa kati ya mwanaume na mwanamke, kati ya mwanamke na mwanamke, kati ya mwanamke na mganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ayo maagano walioyafanya, hiyo mikataba walioingia kwenye maisha yangu, wakanifunga kwa uchawi wao, wakanifunga kwa uchawi wao, leo hii kwa damu ya Yesu, vile vifungo walivyonifunga kwa damu ya Yesu, leo nafungua zile kamba zote walizonifunga kwa njia ya uchawi, ile minyororo, yale makofuli, yale makomeo walioyatumia kuyafunga maisha yangu, kufunga kesho yangu, kwa jina la Yesu, leo natangua kwa damu ya Yesu, leo natangua kwa jina la Yesu, leo natangua kwa jina la Yesu, mahali popote walipokutana, iwe njia panda, iwe kwenye milima, iwe kwenye mapori, iwe kwenye misitu, iwe kijijini, mjini, iwe mjini, ayo maagano nayabatilisha, hivyo vitendo walivyovifanya vya kiimani, vya kichawi, na viharibu kwa jina la Yesu, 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 ayo maagano nayabatilisha, ikiwa ni kwenye maji nayabatilisha, ayo maagano yaliyonishika, hata mapepo yakapata nguvu ya kunishika, hata majini yakapata nguvu ya kunitawala, leo hii navunja agano kwa jina la Yesu, leo hii navunja ile agano kwa jina la Yesu, agano lolote la maneno nalibatilisha, agano lolote la matendo nalibatilisha, agano lolote la mawazo nalibatilisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ee Bwana Yesu, kila agano lililofanyika, jina langu likatajwa, tarehe yangu ya kuzaliwa ikatajwa, kila agano lililoingiwa mahali popote, saa yoyote, siku yoyote, kwa jina la Yesu, ilo agano nalibatilisha, ilo agano nalikataa, na matokeo ya ilo agano nalibatilisha kwa damu ya Yesu. Matokeo ya ilo agano, matokeo ya ilo agano, matokeo ya ilo agano nabatilisha kwa jina la Yesu. Na kila pando walilopanda kupitia agano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila pando na ngoa leo, kila pando na lingoa kwa jina la Yesu. Nina ngoa kwenye mwili wangu, nina ngoa kwenye nafsi yangu, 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 nina ngoa kwenye viungo vyangu, na ngoa kwenye ufahamu wangu, kwa jina la Yesu, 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 kila agano lililoingiwa na rafiki nalibatilisha, kila agano lililoingiwa na rafiki wa karibu nalibatilisha, kila agano lililoingiwa na mtu wa karibu, na mtu wa karibu, na mtu wa karibu wa ushirika wote nalibatilisha, agano lolote lililoingiwa na wazazi na ndugu zangu, kwa jina la Yesu nabatilisha, agano lolote lililoingiwa na ndugu zangu nabatilisha, iwe na mke, iwe na mume, nabatilisha, nabatilisha, agano lolote, agano lolote liwe la mate, nabatilisha, liwe la damu, nabatilisha, liwe la chakula, nabatilisha, liwe la kinywaji, nabatilisha, liwe kwenye ardhi, nabatilisha, nabatilisha, agano lolote lililosababisha maisha yangu yakakamatwa, nafsi yangu ikatakwa, majini wakapewa uhalali wa kunitawala, ilo agano nabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Agano lolote lililofanywa na rafiki kwa njia ya fedha, agano lolote lililofanywa na rafiki kwa njia ya fedha, agano lolote lililoingizwa kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula, nalikataa kwa jina la Yesu, nalikataa kwa jina la Yesu, nalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aina mbalimbali za uchawi ulionunuliwa kwa njia ya fedha, uchawi wote, uchawi wa matego ulionivaa niliporuka mahali, kwa jina la Yesu na ubatilisha, uchawi wote wa mafundo yakafungwa na batilisha, kwa jina la Yesu, uchawi wa maneno na batilisha, kwa jina la Yesu. Ewe ibilisi, ewe ibilisi, ewe ibilisi, ewe ibilisi, na batilisha kila agano kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu litie jina la Bwana, hebu litie tu jina la Yesu kama kwa dakika tano. Wasema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la, maana Biblia inasema ya kwamba kila atakayelitia jina la Bwana ataponywa.
ataponywa, ataokoka. Itia kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Ongeza sauti. Wao sema tu kwa jina la Yesu. Kama umechoka hiyo hali ulionayo, kama umechoka hiyo maisha unayoishi, oh, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana, litie jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, litie jina la Bwana, itie jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, litie jina la Bwana, itie jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, litie jina la Bwana. Kama kwa dakika tano, nenda juu, nenda juu. Unapolitia jina la Yesu, hizo nira zinalegezwa. Endelea. My God, my God, my God, my God, my Jesus. Ongeza, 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 ongeza. Nimesema lazima turuke mstari wa nyoka. Oh, nenda juu, nenda juu, nenda juu. Kama umechoka kuwa mtumwa, kama umechoka kumilikiwa, kama umechoka kutumikishwa na ibilisi, ongeza sauti yako. Litie jina la Yesu. Watapoteza uhalali tu. Litie jina la Yesu. Nguvu zao zitaanguka. Pembe yake itakatwa. Litie jina la Bwana. Litie jina la Bwana. Litie jina la Bwana. Litie jina la Bwana. Hata kama wamekufanya kuwa malikia wa falme, hata kama wamekufanya kuwa malikia wa falme, walitie jina la Bwana kwa sauti. Tia, itie hilo jina, itia. Nenda juu. Bado, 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 bado. Wezi jua, maana wengine ni watu wa karibu sana. Wezi jua, wezi jua, wezi jua. Wamepitia wapi, wezi jua. Ongeza sauti, maana ikiwa ni mtu wa karibu ama ikiwa ni mtu wa damu, oh, maana kile agano lilikuwa na mchuvu. Kwa jina la Yesu, ongeza kuitia jina la Yesu. Kitu gani na kwa maana fungu lao limekuwa limenona, kwa jina la Yesu Kristo. Litia jina la Yesu. Itia jina la Yesu. Itia, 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 itia. Itia jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamani kuona mtu mmoja analitia jina la Bwana. Natamani kuona mtu mmoja analitia jina la Bwana. Natamani kuona mtu mmoja. Natamani kuona mtu mmoja akiwa analitia jina la Bwana. Ita, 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 ita. Litie jina la Bwana. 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 Kwa jina la Yesu Kristo, itia jina la Bwana. Itia jina la Bwana. Kwa jina la Yesu, jina la Bwana. Itia jina la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Bado, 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 bado. Nataka wakutapike wenyewe. Kwa nini uko ndani ya tumbo la maadui alafu umenyamaza? Alafu naomba kisilegelege. Ulitaji jina la Yesu kwa ujasiri. Wakati inawezekana uko kwenye tumbo la adui, uko tumbo, wamemeza, wamemeza. Lete jina la Bwana, ita jina la Yesu. My God. Nenda tu, nenda tu, nenda, nenda tu. Nenda tu. Nenda tu. Unafikirije nyota yako iko kwenye tumbo lake? Unafikirije maisha yako yako kwenye tumbo lake? Unafikirije, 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 unafikirije? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa nini usiende zaidi hapo? Kwa nini usiombe zaidi hapo? Kwa nini usilitie jina la Bwana zaidi hapo? Kwa nini usilitie jina la Bwana zaidi hapo? Kwa nini wasikutapike? Kwa nini wasikutapike? Kwa jina la Yesu. Kwenye Habakuki amesema ya kwamba wamewameza watu wenye haki. Wamewameza watu wenye haki. Wamewameza watu wenye haki. Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Waliomezwa sio waovu. Walimezwa watu wenye haki. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Kwa jina la Yesu. Jitia jina la Bwana. Ongeza kulitia jina la Bwana. Ongeza kulitia jina la Bwana. Ongeza kulitia jina la Bwana. Bado, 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 bado. Kuna kiwango nataka mtu afike. Kuna kiwango nataka mtu afike. Bado. Ili falme zikatetemeshwe, kuna kiwango lazima ufike. Kuna kiwango lazima ufike. Jesus.
bado naenda juu, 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 naenda tu, naenda tu, naenda juu kwa jina la Yesu. Naenda juu, naenda juu. Uchui amekufunga na nini? Uchui amekufunga na nini? Umeletewa chakula umekula ujui. Umeletewa kinywaji umekunywa ujui. Umeletewa hichi na hicho umetumia ujui. Katika jina la Yesu, ni mambo ya siri hayo. Ni siri hayo. Ni mambo ya siri hayo. Kwa jina la Yesu, liitie jina la Bwana. Ili hayo mambo ya siri yabatilishwe. Hayo vifungo vya siri vibatilishwe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la, liitie jina la Bwana kwa sauti. Yes. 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 Yeah. Yes, kuna mtu ameanza kufika. Kuna mtu ameanza kufika. Kuna mtu anaenda. Yes, kuna mtu anaenda. Kuna mtu anaenda kwenye hiyo level ambayo unaitaka. Kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaenda. Yes, kuna mtu anaenda. Kuna mtu anaenda. Kufunga usipate kazi, liitie jina la Bwana. Wamekufunga usipate kazi, liitie jina la Bwana. Wamekufungia roho ya kono kono, liitie jina la Bwana. Kila kitu kinachopita kwenye maisha yako kinapotea, kinayeyuka tu kwa jina la Yesu. Liitie jina la Bwana. Itielo jina, jina, itielo jina, itielo jina, itielo jina, itielo jina, itielo jina, itielo jina, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa Yes, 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 yes. Nenda, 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 nenda. Nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu. Nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu. My God, yes. Ndio. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, utaona minyororo inakatika. Utaona watu wanatapikwa. Watu watatapikwa. Watu waliomezwa na mapepo watatapikwa. Watu waliomezwa na ufalme watatapikwa. Nyota zilizomezwa zitaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto waliomezwa na Lusiferi kwa jina la Yesu wataachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, watoto waliomezwa na shetani wataachiliwa. Ongeza, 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 ongeza. Yes, yes, yes. My God. My God. My Jesus. My Jesus. Nenda tu. Bado. Bado, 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 bado. Jesus. Kuna mtu bado yuko kwenye level ya tatu. Bado. Zinatakiwa kwenda saba. Ili yale maagano saba ambao wameyatumia kwa kufunga vifungo saba. Lazima vifungo saba yote vikatike. Oh, nenda, nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu, nenda juu. Nenda tu, nenda tu, nenda tu. My God. Nenda tu. Nenda tu. Nenda tu. Nenda tu. Rakori ya mashaka tari ya mandara bosaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na liitie jina la Bwana. Juu ya kila aina ya uchawi. Na liitie jina la Bwana. Juu ya uchawi wote. Na liitie jina la Bwana. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Juu ya maagano ya uchawi walioinjiwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na liitie jina la Yesu Kristo. Na liitie jina la Yesu Kristo. Jina hilo kamoto. Jina la Yesu, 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 linalowaka moto. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Yes. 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 Madhabahu iliyomshika inawaka moto.
Madhabahu iliyoshika inawaka moto. Madhabahu iliyoshika inawaka moto. Madhabahu iliyoshika inawaka moto. Kwa jina la Yesu inawaka moto. Kwa jina la Yesu inawaka moto. Kwa jina la Yesu inawaka moto. Hiyo madhabahu iliyoshika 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 inawaka moto. Katika jina la Yesu hudumu saidia. Kwa jina la Yesu madhabahu iliyoshika inawaka moto. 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 Kwa jina la Yesu inawaka moto. Kwa jina la Yesu inawaka moto. Yesu inawaka moto. Madhabahu iliyoshika inawaka moto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Madhabahu ya kichawe iliyoshika inawaka moto. Inawaka moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo madhabahu inawaka moto. Madhabahu ya uganga inawaka moto. Katarabako rabasaka. Yes. Nenda tu. My Jesus. My Jesus. Bado. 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 My God. My Jesus. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo madhabahu inawaka moto. Hiyo madhabahu inapokea moto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, ongeza moto kwenye madhabahu iliyokushikilia. Madhabahu iliyoshikilia. Madhabahu iliyoshikilia. Ipokee moto. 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 Madhabahu iliyokumeza. Madhabahu iliyokumeza ipokee moto. Ipokee moto. Ipokee moto. Ipokee moto. Kwa jina la Yesu ipokee moto. Madhabahu iliyoshika. Madhabahu iliyoshika. Madhabahu iliyofunga. Ipokee moto. Katika jina la Yesu. Ipokee moto katika jina la Yesu. Ipokee moto katika jina la Yesu. Ipokee moto katika jina la Yesu. Madhabahu iliyofunga. Madhabahu iliyofunga. Vifungo saba. Vipokee moto kwa jina la Yesu. Vifungo saba. Vikutane na moto. Vipokee moto. Vipokee moto. Vipokee moto. Vifungo saba. Vipokee moto kwa jina la Yesu. Yes. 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 My God. Rako shekeria masia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Madhabahu saba zilizo kushikilia. Haya, anza kubomoa hizo madhabahu zilizo kushikilia. Kabla hatujaamuru tetemeko, kabla sijaamuru tetemeko kwenye kila madhabahu, amuru madhabahu saba. Anza madhabahu ya kwanza kwa jina la Yesu. Achilia moto kwenye madhabahu ya kwanza iliyokufunga katika jina la Yesu. Nenda tu. Ya kwanza. Usinyamaze, ita tu jina la Yesu. Madhabahu ya pili. Madhabahu ya tatu. Kwa jina la Yesu pokea moto. Kwa jina la Yesu pokea moto. Madhabahu ya nne.
ya moto, mazabau ya saba, yenye pingu za chuma, kwa moto, mazabau ya saba, yenye mamlaka,